Nimeumizwa mguu, nimeumizwa na mkono. I can't even drive. Nimekuwa ninafuatwa na wajamaa ambao wananifuata nikienda home, na wanatu wajamaa wananifuata. Sijui ni akina nani eti mimi juu nimeimba song ya Ruto. Kwani nimekosea nini mimi kuimba song ya Ruto? Uvundo wa kejeli na matusi unaendelea kuikumba mandhari ya kisiasa hapa nchini Kenya, wakati ambapo Wakenya wanajitayarisha kujiunga na uchaguzi mkuu, huku mawimbi ya fujo yakiendelea kuikumba anga za wafuasi tofauti wa wanasiasa tofauti. Na ukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, utapata kuna video fulani ambayo imechapishwa na DJ fulani kutoka kule Ukambani anayejulikana kama DJ Biado. Kwenye video hii unamwona msanii kutoka Ukambani anayejulikana kama Mr. Wise akilia huku jicho lake limefura kwa kupigwa na watu wasiojulikana. Kulingana na video hii, msanii huyu wa Kikamba anayejulikana kama Mr. Wise anadai kwamba alivamiwa na watu wasiojulikana kwa sababu alimtungia naibu wa rais William Ruto wimbo akimsifia ili kuweza kumsaidia kwenye kampeni zake. Na ukiangalia video ya mwanamuziki huyu unamwona amefura jicho, inaonekana watu hawa walimuumiza vibaya. Hebu msikize msanii huyu anayejulikana kama Mr. Wise akisikitika kwa kile kichapo alichokipata kutoka kwa watu hawa wasiojulikana. Nimeumizwa mguu, nimeumizwa na mkono. I can't even drive. Nimekuwa ninafuatwa na wajamaa ambao wananifuata nikienda home, na wanatu wajamaa wananifuata. Sijui ni akina nani eti mimi juu nimeimba song ya Ruto. Kwani nimekosea nini mimi kuimba song ya Ruto? Nimekosea nini man? Nimekosea nini? Swali. I am a musician. I can do any song, man. Yeah. Nimevamiwa na wasewe hapa, wamenipiga, wameniumiza, si? Wameniumiza, wameniumiza kichwa. Kichwa inauma sana right now. Na Mr. Wise aliongezea kwamba tangu atunge wimbo huu akimsifia naibu wa rais William Ruto, hajawahi pata shilingi yoyote kutoka kwa naibu wa rais, na hajawahi lipwa na mtu yoyote ili kutunga wimbo huu. Aliutunga tu kwa sababu alikuwa anataka kumsifia naibu wa rais William Ruto. Mimi na hii song sikufanya for any money. Sijawahi lipwa wazee. Mimi sijawahi pewa hata bob. Sijalipwa anything. Kwani nimekosea nini man? Mwenye atapita atapita, lakini mimi nilifanya song kama ya Ruto, kama chaguo langu mimi kama Mkenya. Kwani shida iko wapi mpaka mniumize style? Mimi ni mtoto yatima, kwa nini mnanitesa? Sina bro, sina sister, sina anybody. Kwani nasuffer for this? Kwani kuchagua Ruto ni shida? Huku akidai kwamba baada ya kuvamiwa na watu hawa wasiojulikana, walimtaka afute wimbo huu kutoka kwenye ukurasa wake rasmi wa YouTube. Na tukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, unapata tangu wimbo huu wekwe miezi 10 iliyopita, hivi sasa uko na views 938,000. Na wimbo huu uliwekwa miezi 10 iliyopita. Kati ni delete song, wananipiga wakiniambia delete hiyo song kwa YouTube. Kwani mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini surely? Nimekosea nini? Anyway, what are your thoughts? Kuna mashabiki wake wanadai kwamba kitu cha maana ni kwamba angepaswa kuingia kwenye police station aripoti ili swala kwa maafisa wa polisi ili haki itendeke. Anyway, what can you say about Mr. Wise? Mnaweza tuachia maoni yenu kwenye comment section hapo mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.